Leo tumetumia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile tulivyowaagiza kwamba mwezi mzima tutakuwa mwenye kuzungumza kuhusu kuhusu zaka. Na leo ndio Jumaa ya nne, na leo ndio mwisho kuzungumzia zaka mpaka Mwenyezi Mungu akipenda siku nyingine inshaallah. Leo tukawa mwenye kuamua kwa kusomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, ya ayyuhalladhina amanu la tulihikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalingania waja wake waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakahakikisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu, wakawa wamehakikisha kila kitu. Anatuambia nini? Ametulingania, kisha anatuambia namna gani? Tuambia la tulihikum amwalukum wala auladukum, msidanganyike na mali zenu na watoto zenu. Mali sikuweke fitina, almalu fitina, mali ni fitina, wal abnau fitina, na watoto pia ni fitina. La tulihikum amwalukum wala auladukum, mali zenu zisije zikawawekea fitina, zikawafanya mkawa ni mwenye kughurika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkasahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko, mkafikiria mali yako itakulinda wewe milele. Hapana, mali yako haiwezi kulinda wewe milele. Itakuwa na wewe leo dakika hii, kesho kutwa iko na mwingine. Mali yako sio kitu, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mali ambayo tunayo leo, hotuba yetu inazungumzia mambo mawili. Tunazungumzia kuhusu zaka na kuhusu watoto waliorudia nyumbani, sasa wako kwa holiday. Zaka ndio tunaendelea nayo. Zaka, mali ambayo unayo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume Muhammad akatuambia, Mwenyezi Mungu anasema alimalu mali, mali ni mali yangu, ishauri jannati bimali, kebu nunueni pepo yangu kutumia mali yangu. Ewe Waislamu, tajiri gani huyu? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye uwezo wa kila kitu. Ametuambia msigurike sana na mali na watoto. Unafikiria watoto? Katika aya nyingine anatuambia yahsabu anna malahu akhlada, anatuambia kalla la yunbadhanna fil hutama. Na aya nyingine anatuambia alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, mmekusanya mali kwa wingi, mnafikiria itakuwako milele, mpaka siku ya kuingia kaburini bado unachukua mali, unakusanya mali mpaka tunaingia pepo, ndakia kaburini. Na hii mali ni kitu gani? Hadithi shoga akatusomea pale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayesema kwamba Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad akasema, ya khuluqu adam mali mali, mwanadamu anasema mali yangu mali yangu mali yangu. Usichukue mali yangu, usishike mali yangu. Mali yako ya nani? Ni mali yako. Nasema mali yangu na watoto wangu na bibi zangu, hiyo ndiyo mali yako. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa hal laka ya ibn adam illa ma akalta fa afnait au labista fa ablait au tasaddaqta fa amlait. Mali yako ambayo unaweza kuhisi kwamba ndiyo mali yako ndiyo hii. Usikae ukaangalia mali yenye iko kwa bank, yenye iko katika sijui business zako, iko ndani ya maduka zako, ukafikiria hiyo ni mali yako. Hiyo mali ni ya wenyewe. Pengine watamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kutwa, na wewe utaadhibika ndani ya kaburini, na wewe ndio ulikusanya mali hii. Mtume Muhammad ametuambia mali yako ndio ile mali ukanunua chakula ukakula. Na kwamba naona tayarisha chakula hii, sisi tunafikiria hiyo chakula sasa imeingia na imeimaliza hiyo. Bado hujamaliza. Hujajua wakati gani Mwenyezi Mungu anakuchukua. Pengine kabla ya kula chakula, pengine umekaa tu kwa meza unaenda kula chakula, au umekaa chini ya uswala yako unaenda kula chakula, Mwenyezi Mungu anachukua roho yako. Haijakuwa mali yako. Au umekula, inaingia tumboni na kuna hivi haijafanya kazi, unaitapika, haijakuwa mali yako.
Ile mali yako ni ile ambayo umekula ikakuwa katika tumbo lako, mwili wako kaitumia, na kesho kutokaenda au kesho unaenda katika chioni kajisaidia, hiyo ndiyo mali yako. Lakini ile ambayo haujaichukua chooni haijakuwa mali yako, bado ni mali ya wengine. Akatuambia katika hadithi hii, akatuambia isipokuwa ile ukaitumia kununua nguo, na kabla haujakata hiyo nguo haijakuwa mali yako, isipokuwa ile nguo umenunua ukaitumia ikazeeka ambako kaitupa, hiyo ndiyo mali yako. Lakini ile ambayo haujaikata haijakuwa mali yako, pengine mwingine naye anaenda kuichukua, pengine ni adui yako, pengine yule bwana atakayemchukua bibi yako ndio mwenye kuchukua nguo yako, haijakuwa mali yako. Jamaa wa Islamu, mali zetu ni aina tatu tu, na mali ya mwisho ndiyo mali ile ambayo kaichukua ukaitoa, ukatoa sadaka au ukatoa katika mali yako zaka, ukatoa zaka katika mali yako, hadha huwa maluk. Ukiichukua ukampa mtu akaichukua akaikubali, hiyo ni mali yako. Lakini kabla hajaikubali usifikirie kwamba hiyo ni mali yako. Kulingamana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo hadithi Al-Haritha ibn al-Wahb anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, tasaddaqu ee jamii wakati huu, tutoeni zaka zetu. Wakati ndio huu, wakati umefika, hii ndio season ya mwanadamu aitumie aweze kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona anatuambia namna gani, tasaddaqu, jamii mtoeni zaka zenu. Fa innahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yaati alaykum az-zaman, wakati unayo, wakati utakuja au wakati utafika. Yati alaikum zaman yamshi rajulun bisadaqati fala yajidu man yaqbilha, mwanadamu utatembea na mali yako, usifikirie Mwenyezi Mungu hana uwezo. Mwenyezi Mungu iko na uwezo, anaweza kufanya kila mwanadamu akakuwa tajiri. Mwenyezi Mungu iko na uwezo, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Leti kila mwanadamu awe tajiri, na kila mwanadamu atakuwa tajiri. Kisha wewe utatembea na mali yako, mtafute nani atakayechukua mali yako, mwenye atakayekubali mali yako ili uweze kutoa zaka kutokana na mali yako. Sahaba mwingine atakwambia, lau ataita biha amsin la qabiltuha fa amma al-yawm fala hajata li biha, kwa hakika lau ungekuja na mali yako hii jana ningeichukua, lakini kwa hakika leo sina haja na mali yako. Utazunguka na mali yako, hakuna mtu mwenye anaichukua, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekufanyia fitina yake, amekufanyia fitina na yeye akafanyia fitina yake, akaweka hakuna mtu atakayechukua mali yako ili wewe uweze kuingia katika moto. Na kwa hivyo jamaa wa Islamu, sisi wakati tuliopo tuweze kurudia nyuma, tutumie wakati huu uweze kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utoe zaka katika mali yako, hii ndio wakati. Lakini ukikataa, siku ya kiyama utakuwa ni mwenye kujuta, au siku ya kifo chako utakuwa ni mwenye kusema ya laitani, au unamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niachilie tu wakati wakati kidogo tu, ufanye nini, nitoe zaka yangu. Fa asaddaka, nitoe zaka yangu, wa hapo mina salihin, ili niweze kukatika waja wako wafanye kazi. Kwa hivyo jamaa wa Islamu, mwenye Mwenyezi Mungu amekuwezesha ukawa umepata mali yako. Wengine wanauliza ati, lakini mimi niko na pesa za banki, sasa mimi naweza kulipa namna gani zaka? Ukiwa na imani yako, umetimiza imani yako kwamba hutobudia tena kwa banka kuchukua pesa za riba, ukakuwa na nia yako umehakikisha hutobudia tena, unafanya toba kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakufia madhambi yako, anakubali zaka yako, umehakikisha hutobudia tena kwa banka kuchukua pesa hizo. Ukiwa na huwezi kurudia, umehakikisha pesa zako, toa zaka, Mwenyezi Mungu atakubali zaka yako. Wa illa
fala. Kama utowacha zaka yako Mwenyezi Mungu haikubali. Zaka yako Mwenyezi Mungu haitakubali. Itakuwa tumbi na sadakati katika sadaka zingine. Kwa hivyo jamaa Waislamu, tunafaa sisi tujilinde ili tuweze kuingia katika siku ya Mwenyezi Mungu au tumekuingia siku ya kiyama kama sisi tumefanikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pointi nyingine ya mwisho tunamalizia hapa ndio hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia, anatusisitizia sisi, wewe mwenye iko na mtoto, ukamwomba Mwenyezi Mungu akupatia bibi, ukazaa watoto, ikakuwa ni neema, min ni'matillah, wala fa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hata ukizihisabu utopata adadi yake, utopata idadi yake. Hapana, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Na katika watoto ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wabibi zetu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukomba Mwenyezi Mungu akupatia. Sasa wewe uko na watoto wako, na je, uko na namna gani na watoto yako? Umesimama na namna gani na watoto zako? Je, umewahi kuwaelimisha ili waweze kusimama imara kulingana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutueleza sisi, anamsifu mja wake, anamsifu mja wake Luqman. Luqman alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mzima akampatia mtoto mzuri. Na huyu Luqman akawa ni mwenye kuzungumza na mtoto wake, anamwita ya bunayya, e mtoto wangu, usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani, usifanye kitu fulani, usifanye kelele kwa watu, uwapatie watu heshima, watu wakubwa wapatie heshima. Ukiwa natembea kwa barabarani, tembea na mna hivi. Ukiwakuta watu wakubwa wazunguza nao na mna hivi, wadogo zunguza nao na mna hivi. Huyu Luqman anaba namambia mtoto wake, anamuuliza, ee mtoto wangu, je, mimi nikitoka utamakubu nani? Ona mtoto ambaye alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia tutamwabudu Mola wako na Mola wako wa babu zako wote walio kunyuma, tutamwabudu huyu. Je, wewe umewahi kukaa na watoto zako? Sasa wamekuja wako nyumbani, lakini wana mashida haya. Watoto wamerudia nyumbani, wako waizi. Watoto wameilinishwa ilmu ya uizi, wamerudia nyumbani, sasa ni waizi. Wamerudia nyumbani, watoto wanavuta bangi. Wamerudia nyumbani, watoto wameingilia mambo ya kaumu Lut. Wameingia ndani, wanapenda sana kuangalia masimu zao ili waweze kuona ile usharati ulio umeenea katika simu. Ndiyo watoto sasa wanaye tunayo. Wamerudia nyumbani, ukimwona mtoto wako anakaa pembeni peke yake, jiulize, huyu mtoto wangu anafanya vitu gani? Usiseme mtoto wangu iko na adabu nzuri, yeye hatembei, anakuwa ndani ya roho yake peke yake, anafanya vitu gani? Jiulize, kuna mambo gani yaliyoko ndani pale? Unaona hizi simu ambazo tunazo, hii dunia nzima, unakuwa na msichana wako akiye iko ndani ya nyumba hatoki. Shekhe huyu akamwambia, msichana alikuwa anasoma lakini huko hasomi, yeye iko katika dunia. Mtoto wako kimwona amekaa peke yake, jiulize, je, kuna nini hapo? Kachunguza sana uweze kujua anafanya mambo gani, pengine anaangalia mambo machafu. Watoto wanatumia hii mafuta ya ndege ya aeroplane, wanatumia. Ukimwona mtoto wako unaweza kumwangalia, anakuona lakini hakuoni, ametumia mambo mengi. Bangi wanaivuta, miraa wanakula, lakini wao wenyewe sasa haya mambo yote yanabadilisha ubongo. Unamwangalia hakuoni, na amekuangalia wewe, unazungumza na yeye hasikii, lakini wewe unazungumza. Watoto wamerudia nyumbani, hawapati heshima wazazi zao. Na kwa sababu ya nini? Hata mzazi mwenyewe hawezi kumheshimu mtoto wake, na mtoto hawezi kumpa heshima. Mzazi baba hamheshimu mama, mama hamheshimu baba, watoto pia hawezi kupata heshima. Kwa hivyo jamaa Waislamu, wakati ndio huu, watoto wamerudia nyumbani,
muweze kurudia nyumba nyuma vizuri, mjirekebishe ili watoto pia waweze kurekebika. Ukikataa mwisho yake mtoto huyu akiwa mbaya, wewe ndio mwenye kulaumiwa. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakupiga wewe kiboko kwa sababu hukumuelimisha mtoto wako. Kwa hivyo jamaa wa Islam, mambo mengi na hii ndizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye kuomba akija, usiseme hiyo ni shida, hiyo ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wako wengi, lakini kwa nini amekuja kwako? Wako wengi, lakini kwa nini amekuja kwako? Pengine Mwenyezi Mungu anataka kujibu dua yako, wewe ukaitupa ukasema mimi hapa nataka hii. Kwa hivyo leo hapa kuna mayatima ya Sheikh, vile Sheikh alitueleza. Sheikh Mugulis alikuwa hapa juma, tulikusali juma na yeye hapa. Tulikuwa naye hapa. Juma la mwisho kwa mbali alikuwa hapa. Mpaka saa 10 ndiye akaweza kurudia. Huyo amefariki, mayatima zake wanataka. Na tena unaona mashini hizi zimesimama hapa. Hizi mashini pia zinataka pesa. Hatuwezi kuzitumia mpaka unatumia pesa ili uweze kuwa na kitu namna hii. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamtopata vizuri, hamtopata standard yoyote isipokuwa kama mmetoa kile kitu mnachokipenda. Sasa mkitaka mambo kama haya ya digital, mpaka mtoeni pesa ili mambo ya digital iweze kuwapo. Wa illa fala, kwa sababu ilinunuliwa na pesa. Kwa hivyo unataka kumaliza pesa zake. Hii mmeiona hapa, hii imekuja. Imekuja kwetu kama ni neema, ili tuweze kutoa katika mifuko zetu, tuweze kuitimiza hii mashini, ili tuweze kuendelea, tuweze kuitumia hii ikuwe dawa. Kile mwenye kusikiliza maneno haya, wewe mwenye kutoa pesa zako, utakuwa ndani yake umefanya kitu ambaye inasaidia watu kujua dini zao. Rabbana takabbal minna innaka samiul alim wa tub alayna rabbana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.